kama wananchi tunaumia sana kwa sababu mafuta yenye tumekuwa tukikunywa kama lita 3 kwa mchana ama lita 4 saizi imepanda sana. Kwa sababu ukikunywa lita 4 na imeongezewa shilingi 20 juu, saa inakuwa shilingi 80 imeongezewa juu. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunaomba serikali ijali mwananchi, ituwekee subsidy kwa hiyo mafuta, kwa sababu sisi serikali ndio sisi tulichagua. Wacha kufanya mambo kubwa ambayo wenye haitatusaidia saa hizi. Sasa tunaangalia Kenya kinaingia kwa mfuko. Kwa majina anaitwa David Kibagendi. Mimi ni county coordinator bodaboda. Sisi kama sekta tunaumia sana kwa sababu watu wetu mafuta imepanda sana, ambapo hii serikali bodaboda walichagua serikali, mama mboga alichagua serikali, wananchi walichagua serikali wakiwa na matumaini ya kwamba maisha yao itabadilika. Lakini mahali tumefika, maisha yao imesimama stand still, haisongi hata kidogo. Maisha badala ya kusonga ni kuendelea kuumia. Sisi kama wananchi tunaumia sana kwa sababu mafuta yenye tumekuwa tukikunywa kama lita 3 kwa mchana ama lita 4 saizi imepanda sana. Kwa sababu ukikunywa lita 4 na imeongezewa shilingi 20 juu, saa inakuwa shilingi 80 imeongezewa juu. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunaomba serikali ijali mwananchi, ituwekee subsidy kwa hiyo mafuta, kwa sababu sisi serikali ndio sisi tulichagua. Wacha kufanya mambo kubwa ambayo wenye haitatusaidia saa hizi. Sasa tunaangalia Kenya kinaingia kwa mfuko. Tulisha familia zetu, familia zetu zikae mzuri, kwa sababu tunakaa mjini. Huku mjini kila kitu ni pesa. Huku mjini kila kitu ni kununua. Ukienda kwa manyumba, shule, mambo imeongezeka. Ukiingia kwa chakula, chakula unaenda kwa supermarket na ada unakosa kuamini. Umeenda na 1000, unabeba vitu na karatasi kidogo sana, ambao saa hizi tunaendelea kuumia. Watu wanaendelea kuumia. Kila mtu analia. Mwenye unabeba customers zenye tunabeba, wanakuambia hata yeye anaka kitu. Kwa sababu sisi ni wananchi na tuko na utu. Tunamuongelesha anatutupia ka kitu hata kama ni shilingi 10, shilingi 20. Kwa hivyo tunaomba wateja wetu, msiona kama ni sisi tunawaumiza. Serikali tutaongea nayo na waite vikao, tukao na hao chini. Hiyo vikao tukikaa na hao chini tuonjue shida inatokea wapi. Kwa hivyo kwa sisi kama wananchi tunaomba tuitwe vikao, tukae chini, tujue venye tutabadilisha maisha ya wananchi. Wananchi wanaumia sana. Kwa hivyo president wetu, His Excellency the President Ruto, tunaomba wananchi, tulikuchagua, tulikupea kura, tunaomba tu ukuje kwa wananchi wakwambie shida zao. Mzikae huko kwa maofisi, tokeni nje mjue shida zenye ziko, zina watu wanapitia mambo magumu sana. Kwa wakati huu ni hayo tu, kwa sababu tunaomba uchumi ni mbaya. Uchumi kwa kila mtu ni mbaya. Kwa hivyo wananchi wanalia, mjitokeze, muongee na wananchi, msiongeze vitu kiholela holela. Na hayo tu kwa wakati. Mafuta ya mboga? Mafuta ya mboga bado haijashuka. Jana bibi yangu alienda kununua akaniambia bado haijashuka. Akaniambia mafuta bado haijashuka. Kwa hivyo mafuta ikipanda, kila kitu inapanda. Hao wenye wanauza mafuta bado wataongeza, kwa sababu inapita inabebwa na transport. Kila kitu inapandishwa na transport. Kwa hivyo sisi tunaomba, ndio pikipiki zimekuja za stima, lakini sasa hazijafika huku kwetu, hawajatengeneza mahali ya kuchaji hizo mapikipiki. Kwa hivyo sisi bado tunaendelea kuumia. Wasikae tu kwa ofisi wakijua wananchi wanaumia. Mwananchi anaumia. Sisi ni amekaa kwa mwaka moja kwa ofisi. Ndio alikuta ofisi labda haina mpangilio ama hakuna kakitu. Lakini sasa tunaomba akipanga kitu, alisema hii serikali tutakuwa tukipanga pamoja. Hatujaona mahali ameita mtu wa bodaboda wapange waambie shida zao. Hatuona mahali mama mboga ameitwa akuja apange shida zao. Bado wanaendelea, bado wanapanga serikali. Na serikali sasa imemaliza mwaka moja. Sasa tunaomba hiyo vitu yenye alikuwa anatuambia ni vitu mingi. Tuliambia tutakuwa tukilipa pikipiki shilingi 60. Bado saa hizi watu wenye wanatukopesha mapikipiki bado tunalipa bei gari. Zimechotwa,
mtu amelipa 1150 pikipiki na kujiwa, mtu analipa 1200 pikipiki na kujiwa. Kwa hivyo wananchi wanaumia. Hii mikopo ya tulikuwa naambiwa ya pikipiki bado hatujaiona. Tunaomba serikali ikuje mashinani, iko shida kabisa. Kwa hivyo ni hayo tu kwa wakati huu. Wananchi wa Nakuru, El Nino inakuja. Na El Nino inapokuja, mambo mengi yanaweza fanyika. Mitaro yetu yenye itengenezwa ni nyembamba sana. Na hiyo maji inateremshwa kwa reki. Hiyo maji kila kitu inateremshwa kwa reki. Kwa hivyo katika kaunti yetu tukae chini, tutavute mambo ya kupambana na mambo ya shida ya El Nino, kwa sababu inaweza kuja na njia yoyote ile. Na hiyo El Nino ikikuja itaumiza watu wenye wanakaa kule maeneo yenye iko chini. Na maji yote yanaelekea mahali pamoja. Manyumba kama huko Eldoret, Sewage, Ronda, manyumba iko chini. Na watu wataumia. Kwa hivyo serikali kaunti ya Nakuru iweke mikakati. Dunia mzima kama Kenya mzima iko shida. Iko mahali iko tambalale, maji na float. Kwa hivyo wananchi wakae chini na serikali wapange mipangilio mapema kabla mvua ikuje, hiyo El Nino. Kwa hivyo tusingoje baka tuafektiwa ndio tufanye hiyo kitu. Ni watu wapange mipango mizuri, wapange, waende waangalie mahali kuna sahihi marekebisho, irekebishwe, ndio tusipate shida. Maisha ya mwanadamu ni ya muhimu sana. Wazee tunapoteza watu kwa sababu ya maji na nini, ni uchungu sana. Kwa hivyo ni hayo tu kwa wakati huu. Kwa wakati huu mambo ya affordable housing, sisi kama sekta bado hatujafika hiyo kiwango. Tungeomba kwanza, hii mambo yenye tunapitia kila siku, tunapata kitu pesa kidogo tunaingiza kwa mfuko, tena tunatoa yote inaenda. Tunafanya tumeishi maisha ya kutoa kwa mdomo, kutoa kwa mkono kwa mdomo. Kwa hivyo hii affordable housing ita affect watu wengi sana, kwa sababu mishahara yao bado haijapandishwa. Mishahara yao ni ile ile. Kama wa mama mboga anategemea auze mboga ndio afanye apate mapato. Mtu wa kuchoma mahindi auze apate kidogo. Kila kitu imepanda. Nikimpandishia napombebea mzigo yake nimpelekee kwa soko, anaumia, kwa sababu ile mipangilio yake, bajeti yake haiwezi ingiana. Bajeti haingiani. Tumesongesha mshipi, tumekaza mshipi mpaka mashimo imeisha ya mshipi. Kwa sababu tunaendelea kukonda, kwa sababu ya nini? Ya kusukumwa na maisha. Maisha yamesukuma watu kabisa. Watu wanaenda wakijiongelesha kwa barabara. Kwa hivyo Ruto, wewe ni president wetu, tunakuomba fika karibu na wananchi. Ulikuwa unatembea katika kila kona, tembea kila kona, jua mashirai ya wananchi, kila eneo iko na mahitaji yao. Tunaomba tu kwa wakati huu utembelee wananchi. Kama kiongozi sasa hivi tunaangalia matamshi yenye tunaongea, kwa sababu sisi tunahitaji my investors waikuja wanainvest kwetu, vijana wanapata kazi na serikali inapata ile revenue wanapata kutoka huko ushuru. Kwa hivyo sisi kama sekta tunaomba, tunapofanya mikutano tusione wananchi wako wengi tunashangiliwa, tuangalie kenye tuna achieve kutoka kwa hiyo katika ile mkutano. Tusije tukaribia wafadhili wenye wangekuja kufadhili sisi na bidhaa. Kwa hivyo serikali tuangalie sana, viongozi wenye tumechagua muangalie sana matamshi yenye mnatumia mkiwa pale jukwani, kwa sababu ya kushangiliwa unaongea kitu yote na affect watu wengine. Sisi kama sekta tumejaribu kuweka amani katika sekta yetu, najaribu kudumisha amani katika sekta yetu ili tupate wa customers ambao tunabeba kila wakati. Kwa hivyo kila moja mahali yako aweke usalama, aweke safety ili nchi yetu endelee kupata nafasi ya kufanya biashara. Biashara ndio tunategemea. Sisi hatujaajiriwa, tunafanya kazi ya mikono yetu ili kila moja apate riziki. Kwa hivyo kama sekta sisi tunaomba rais, wewe ni mtu wetu, kuja mashinani, ujafanya biashara na watu wenye wanafanya biashara, ongea na hao, tuambie utatusaidia aje venye ulitu promise zako zifike.